Mambo nani karibu? Kwanza nikuulize ulikwenda wapi? Sina na utafuta mali. Mali mao, unataka kutafuta mali mao ya nini? Siki imeisha, ndio maana nilikuwa nataka kuja kule. Alafu baada ya hapo? Nimerudi nyumbani ndo anashughulikia. Lakini ni wanawake, mnakuaje? Mbona inakuwa hivi? Eh? Na hii kaka ule mpole jinga wako mpumbavu. Nakuuliza umempa yule mpumbavu kanga hii, manake nini? Ninyi wanawake kwa nini mnakuwa katika hali hii? Eh? Mnapenda kila nani wanaume tu mara wewe huyu, kesho huyu mwanaume huyu, kesho kutwa huyu, na kila mara unazaa watoto. Watoto 10 baba watano. Inakuwaje? Kila mtoto na baba yake jamani. Sababu ni nini? Eh? Wewe ulifikia hatua kweli wewe ya kuonga kanga wewe. Hii kanga unaonga kweli? Eh? Unaenda kanga kuonga kanga nilionunua mimi. Mumeo kwa pesa zangu unakwenda kuonga. Alafu iweje? Mpumbavu namna wewe. Wewe kweli wakufanyia sasa kama unaonga hiyo kanga? Leo, kesho utaonga nini? Kama si hujaonga toa vyombo vya ndani mu, ukaanza kuonga kikombe, ukaanza kuchukua godoro ukauza, ukachukua kila kitu, kila mwanaume utakaye kwenda naye unamuonga tu. Kama mwanaume unakwenda naye sasa ukipata wanaume 20 bila kwambia, nyinyi mnatafuta nini? Eh? Nenda. Lakini mimi nakwambia hivi, umeingia ndani huko basi utakuwa utoki. Nitakufungia ndani na kila kitu nitakwenda kununua mimi. Nitakuletea tu hapana kutoka ndani hata siku moja. Nitakukomesha mimi ndio huko. Pupavu. Usiwe mwanamke Maisara. Kwa nini sasa? Maisara ana mwanaume mwingine. Licha ya wewe, wewe jitoe. Ana mwanaume mwingine lakini hapa hapa jijini. Lakini Suzi, mbona mimi nakuwa katika wakati huo? Na wote ninyi mnajua jinsi gani mimi ninavyompenda Maisara, eh? Sasa leo yanatokea hayo. Akati juzi tu mimi nimetoka kuongea na Nova hapa, akaniambia kwamba atanifanyia mpango kwa mama yake na kila kitu kitakuwa sawa. Kila siku nilikuwa nimetoka zangu huko, mizunguko yangu. Nikapita maeneo fulani, nikakuta Sara anatokea. Yaani kuna sehemu alikuwa anatokea anavyoonyesha hapo alikuwa na mtu. Tatizo langu ni hivyo fika pale, mimi yule mtu mimi sikumuona kwa sababu alikuwa yeye itakuwa kufanya. Kashaondoka afu Maisara ndo afanye. Anatokea kwa hivi maeneo yangu mimi. Umenielewa? Nikashindwa kumuona yule mtu lakini mimi ndo nakwambia ukweli. Maisara sio wa kwako. Eh. Kwa hiyo utanisaidiaje juu ya hiyo? Hapo hapo. Hilo swala niachie mimi. Eh? Sio naelewa mwenyewe hapa hivi. Eh. Nitajua mwenyewe nitafanyaje. Mimi nitajua tu. Mimi tena? Eh. Nitajua tu hapa kijijini. Eh. Nitajua tu. Huyo mtu nitamjua. Na kila kitu kinachoendelea kuhusu Maisara mimi nitajua. Alafu mimi ndio nilikwambia, mimi siwezi kukuangusha. Basi haina shida, na mimi nitajaribu kuongea na Nova ili hilo nalo alifanyie uchunguzi. Kwa sababu kama hivyo mimi nakuwa katika wakati mgumu kweli yani.
kwa sababu hapo nimeshapanganyuka akaja kaolewa. Bado tena kuna mtu mwingine anakuja ananimegea. Ndio hivyo. Sawa, baadaye. Bwana ndugu yangu. Hapa kuna kuna mtu mimi hapa kaja kuniambia kwamba Maisara kuna mtu anatembea naye. Leo si. Kwa hiyo mimi hapa nimekuwa kama kivuli tu. Ila kuna mtu ambaye yupo na Maisara. Na Maisara ndio yuko na huyo mtu kimapenzi. Kijana kama mimi kiachilia mbali baba yako. Kwa hiyo mimi alichonieleza kikubwa. Kwamba huyo mtu kuna siku aliwahi kuonana lakini kwa bahati mbaya akamuona Maisara anatoka, lakini alipojaribu kumfuatia yule mtu akamkuta kishapotea, alishindwa kumuona. Sasa mimi ninachokihitaji kutoka kwako, mimi nahitaji utufanye kueleza mama yako ni ndani, huenda kwamba nifanya nipetipeti mimi kuko na mwingine leo. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano wako mkubwa ili kwanza tumgundue yule mtu. Hapo nimekuelewa. Sema hapa inabidi sasa na wewe uelewe. Unajua sisi katika mikakati yetu kulikuwa kuna ajenda hii moja. Ajenda iliyokuwepo ni jinsi gani wewe unakuwa na mama. Hiyo ndio ajenda iliyokuwepo. Lakini hapo sasa hivi ulipoongea ajenda zimeshabadilika. Kumeshaongezeka ajenda nyingine. Kwa hiyo kuna ajenda mbili. Ushanielewa sijui? Sasa katika haya mambo mawili kwenye kuyafanya, tukiyafanya fanya haya yatakuchanganya. Aya tukiyafanya kwa pamoja yata tuchanganya. Na yake tuchanganya, tunachanganyikiwa. Hapa tugawane majukumu. Kwa sababu kuna mambo mawili. Na kwa sababu sisi tupo wawili, mimi na wewe, tugawane majukumu. Na hapa hizi ajenda mbili, hii ya kuwa na mama hii ni rahisi. Wewe chukua hii rahisi. Kwa sababu mimi kubwa la madui ni achie ingume. Kwa sababu wewe najua kabisa unaweza ukafanya mkakati mkaendelea hapa kuwa na mama vizuri. Ili swala la upelelezi niachie mimi. Ujue madebe mimi najua kupeleleza. Sawa. Najua kupeleleza mimi. Na mimi nakuamini. Mimi nakuamini sana. Sasa na hapo kwenye kuniamini, mimi sitaki nikuangushe. Kwa hiyo sitaki kunikuangushe itanifanya mimi niifanye hii kazi kwa ufanisi mkubwa. Nitaifanya sana kwa ufanisi mkubwa. Sitaki nikuangushe ndugu yangu. Ndio. Na hapa sasa naanza kuchimba. Katika huu uchunguzi wangu nachimba chini kabisa. Naangalia hapa mwanzoni mama, hapa katikati mpaka sasa hivi, hapa kati alijihusisha na watu gani? Lazima nijue. Wewe nikwambie kitu kimoja. Kiukweli mimi nampenda sana mama yako. Na mapenzi yangu yeye anayajua ni jinsi gani nilivyodata kwake mama yako. Na vile vile mimi nimekubaliana na swala la kutembea na mke wa mtu. Mimi naamini mimi ni mstaarabu mwenyewe. Na mama yako ni mstaarabu. Mimi naamini mtu ambaye anatembea na mke wa mtu aliyakuwa yule mtu mwenyewe ni mstaarabu, basi hii inaswi hata kwa Mungu inaswi vile vile. Inawezekana. Uwezekano wa ile jambo kuwa hivyo unavyoliongea upo tena mkubwa tu. Ushanielewa? Mimi nimeshakubaliana hapa kuwe na pembe tatu katika mahusiano. Kuwe kuna wewe, kuna mama, kuna baba. Sasa mimi siwezi kukubali atokee mtu mwingine hapa kwa kuna pembe nne, aharibu mfumo. Mimi siwezi nikakubaliana hilo swala. Kwa mimi wa uchunguzi nitaufanya na nikimjua. Madebe nakwambia nikimjua. Nikimjua tu namchoma kwa baba. Unajua baba yangu mimi mkorofi sana. Baba yangu mimi mkorofi asikwambie mtu. Yaani mimi ningelelewa kule upande wa mama ningekuwa msomi. Usione nina muonekano huu wa kisomi. Huu nimeupata kutoka kwa upande wa mama yangu. Upande wa mama yangu wasomi sana. Lakini huku baba, baba mkorofi, baba yangu mtata Madebe. Na hata chokifanya nikishamchoma, sasa hapo inakuwa ni advantage kwa. Unakuwa unaanika kanga mbili kwenye kamba moja. Unanielewa sijui? Yaani hapa ukitokea ugomvi, mahusiano ya baba na mama hayatakuwa mazuri. Yakiwa hapa sio mazuri sasa, wewe unapata nafasi ya kuona nani? Na mama. Na huyo mtu wa tatu sasa si anakuwa anafukuzwa na baba? Kwa hiyo hapo wewe unakupa huru. Basi hamna shida ndugu yangu. Basi sawa usija. Ah, mimi nashukuru sana. Na wewe asante kwa kushukuru.
una mimba? He, ongera shoga. Enuna nipa ongera bada kunipa pole. Ha, sana kupa pole ya nini? Wakati wao oni kama mimba ni jambo la heri. Watu wanatafuta mimba wanakataa mimba. Sawa, sijakataa ni jambo la heri. Lakini, ungenipa tu pole. Kwa sababu hii mimba, nilipoipatia. Mbaka nakwambia ungenipa pole. Kwa unataka kumaanisha, hiyo mimba sio yule mzee? Shoga, mimba sijaipata ndani ya ndoa. Kwa hiyo unafanyaje sasa? Nilichofikiria mimi ni kumfuata mwenye mimba yake. Sasa najiuliza, yule mzee akishakuja kujua, sura naiweka wapi mambo? Hey! Yaani patachimbika. Sasa yule baba yule mtu mzima akianza kuongea hadi povu linamtoka la mdomo. Zangu. Yaani hapo nacho kushauri nenda kumfuata kwanza yule jamaa mwanzo. Sawa, nimekubali ndio nakumfuata nitaongea naye. Na ndio hilo nilolipanga. Kama mnakutana lini sasa? Utaenda kumwambia nini lini yule jamaa? Nimepanga kukutana naye kesho. Wapi? Kule. Ninapokuambia kesho siku zote kwamba nakutana naye. Ah, kule Kisimani. Ile ile njia kwenye Kisimani. Saa ngapi itakuwa? Nafikiri asubuhi ndio itakuwa muda mzuri kwa sababu yule babu atakuwa ameenda shambani. Basi bini fanyeni. Sio leta hapa madebe. Yaani nina bonge la habari. Yaani habari nyeti. Ndio mimi ninazozitaka hizo. Wewe niambie una nyeti gani? Nina bonge la surprise. Surprise? Upo. Surprise ndo nini? Uelewe maana surprise na yeye? Si utaelewa wapi bwana, sisi watu wako kijijini. Sikiliza basi. Nimetumwa na Maisala. Unanielewa vizuri? Nakuelewa vizuri sana. Nimetumwa na Maisala. Mhm. Kwamba kesho mkutane kule chini kule. Sijui wenyewe mnakutaniaga wapi, ila mwenyewe ndio utajua hapo hapo kesho. Aha. Ila sasa usiwe na haraka. Kesho asubuhi nitamtuma mtu atakuja kukufuata hapa nyumbani kwako. Upo? Saa ngapi? Sikiliza basi. Kesho huyo mtu nitamtuma mida saa 4. Saa 4? Saa 4 atakuja hapa nyumbani kwako. Akishakuja nyumbani kwako atakupeleka kule, utaenda kuonana na Maisala. Basi haina shida. Mimi nashukuru sana kwa kuniletea taarifa. Habari ndio hiyo. Hey, okay, mapema kesho ujiandae, yule mtu atakuja kukufuata atakupeleka kule alipo Maisala. Haina taabu, haina shida. Mimi nipo. Wewe mtume tu muda wote yani nikakutane naye ili tuyajenge. Haya. Haina shida ndugu yangu. Haya. Kwaheri. Yaani kwa naenda safari zangu, hivyo nitaka nije nyumbani kwako ila muda tu sijapata. Kwa shida gani? Yaani kuna bai nataka nikugee. Yule mtu loko namtafuta kwamba anatembea na mke wako, nishamjua tayari. Mbona mimi nimeshamjua? Na nimetoa angalizo. Aachane naye kabisa kabisa. Na kama ataendelea naye, atanijua mimi ni nani. Kabisa. Sikiliza, njoo tukae hapa pembeni nikwambie kitu. Sogea kwanza hapa mkeni kwambie. Baba, nitataka kukwambia. Yule jamaa anotembea na mke wako. Wamepanga kesho hivyo wakutane huko chini. Ushanielewa eh? Na sasa sikiliza, mimi nataka nikuonyeshe. Ila kesho kuna mtu nitamtuma nyumbani kwako. Saa ngapi? Ah, muda mimi sijui. Ila yule jamaa atakapokuja muda wote, inabidi akukute nyumbani kwako ndo atakuchukua atakupeleka kule. Ushanielewa baba? Ila ninachoomba babangu, naomba usimwambie Maisala. Hilo usiwe na shaka. Mimi sitamwambia kabisa kabisa kabisa. Wewe nimwambie, nimwambie alafu iwe nini? Maana Maisala mimi ni rafiki yangu sana na hii nimekuambia kama vile siri. Yaani sitaki ajue kama mimi nimekuambia, maana nitashindwa hata mengine kuja kukuambia. Usiwe na wasiwasi, hii imefika. Sawa baba. Hiki kifua kikubwa. Naomba usiwe na wasiwasi. Eh, hamna tatizo. Sawa babangu. Safari njema. Haya sawa. Haya, tutaonana baba. Kwani hapo tatizo linakujia wapi sasa? Mimi lazima nitoe. Hivyo jifikirie, baba yako akishakuja kujua kwamba hii mimba sio ya kwake. Atajuaje? Atajuaje? Itafikia wakati mimi nataka nijifungue na nikishajifungua mtoto lazima atakuwa hajafanana na yeye. Sasa hilo nalo ni tatizo. Kama mtoto asipofanana na yeye, anajua kabisa huyu mtoto atafanana na wewe. Na akifanana na wewe yeye hawezi kulalamika. Anajijua mimi damu yangu sio kali, kwa hiyo mtoto kafanana na mama yake.
Na asipofanana na wewe mtoto atafanana na mimi. Akifanana na mimi anajua kabisa mtoto kafanana na kaka yake ambaye mimi pia ni damu yake, kwa hiyo anajua ni wale wale tu. Sasa hapo tatizo liko wapi? Kwaona kichukulia kitu rahisi sana hivyo kuzungumza. Hiki kitu kiko rahisi, kirahisi tu. Yaani usianze kujitiatia pressure. Umeshanielewa? Wewe kama mpenzi wangu, lea hii mimba. Umeshaelewa? Huyu mtoto wetu. Usianze tena mambo haya ya kutoa mimba. Sawa mpenzi wangu? Nini tena? Naomba nikuulize ili nawe ukamulize mwenzio. Kwa nini mnanichukuliaje? Sasa bora unakuja wangu wangu alafu bado unaongea vitu ambavyo vieleweki. Sasa tunakuchukuliaje mimi na nani na tunakuchukuliaje kivipi? Unanichukulia mimi mwanamke wa shirika, si ndio eh? Wewe ungeanza kunifafanulia bwana hivi na hivi. Unakuja mwanamke wa shirika, mimi mbona sasa sikuelewi? Sasa unaongea nini? Wewe na Madebe mnanichukulia mimi mwanamke wa shirika. Haiwezekani wewe uje kunitongoza na Madebe aje kunitongoza. Mimi hajui Madebe kama mimi nani wangu. Yaani Madebe haja kukutongoza. Kwani mimi naongea kuhusu nani? Ah, sasa hizi lawama. Unajua hapa kijijini watu wanapenda lawama yani. Kwa sababu haiwezekani mtu asikufuate wewe mpaka mimi eti nianze. Ili iweje sasa? Watu hapa kijijini wanatafuta nongwa. Mimi nitajuaje labda mmetumana? Ah, itutumane ili iweje? Mimi siwezi kufanya kitu kama hivyo. Mimi nimekufuata kivyangu ili iweje? Na yeye tena anatokea bado ili iweje? Unajua hao wanapenda nongwa. Sasa cha kufanya wewe mkubalie tu. Unasemaje? Ah, ngoja sasa. Wewe mkubalie tu kimaneno maneno. Maanake hapo kusema sasa tuanze kumfuata bwana huyu na huyu atakuwa maneno mengine hapa kijijini. Mimi sitaki wewe. Yaani sitaki tufikie huko kabisa. Kwa hiyo wewe mkubalie tu. Sema iwe hivyo hivyo tu, jina mpenzi, jina nini badi? Basi usimpe kitu. Ah, hizo ni nongo ambazo basi nishajua. Kumbe nyinyi mnanichukulia mimi nipo rahisi. Ah ah, sio hivyo. Mbona unaanza kufika sehemu ambazo mimi sitaki tufikie huko? Kwani wewe si unamkubalia tu? Alafu unamchezesha. Yaani ili tu kuua haya maswala. Akitaka vitu unamkatalia, kwani tatizo? Wewe mtu mkubwa bwana. Sawa, mimi nitafanya hivyo. Ila baadaye sije kuwa lawama. Ah, kwani mtu akiwa mpenzi wako afa mfanye kitu kuna matatizo gani? Lakini hapo ukianza kumwambia sasa, "Oh, sijui bwana Nova hivi, Nova hivi," ataanza kuzua maneno mengine hapa kingine. Haya, nimekuelewa. Nitafanya na mwenzangu. Basi sawa. Mimi naenda hivi. Si unaenda huko huko au? Mimi siendi huko na mwanangu. Kumbe ulinifuata mimi tu. Unajua nini ndugu yangu? Mm. Karanga 20. Unajua ndo naona nimekaa hapa tunaongea, lakini wewe ujue hauko makini na mimi kabisa. Wewe uko na karanga zako tu. Yaani hapa unavoniona hapa. Nimekuta pweza, nimekosa bwana. Pweza nimekosa bwana. Nimeenda nimetafuta pweza, nikakosa. Nikaona haina shida. Nikataka nichukue miogo hapa. Lakini nikafikiria kaona miogo sio sana. Ingawa nayo ni wanga lakini sio sana. Nikamwambia karanga kilo nzima. Sasa ndugu yangu, kilo nzima karanga kulikoni tena? Ndio hivi ninazokula hivi. Imekuaje tena mtu hadi unaenda kununua kilo nzima ya karanga? Yaani hapa nakuonesha kama nina uhakika. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi, Maisala nimeshakutana naye. Sasa
umekutana naye vipi yani? Ehe, nimekutana naye Maisara. Na tulichokifanya alichoniambia sasa Maisara. Akaniambia kwamba kesho atakuja Magetoni. Kwa hiyo Maisara mmekutana, mmeongea, nimekutana kimaongezi. Kwa hiyo kesho nina uhakika. Ndio maana naona sina wasiwasi yani. Na kula kalanga, nakula kalanga. Najua tu lazima aje kwa sababu kanipa uhakika 100 million. Dah! Sasa bwana Madebe, mimi kwanza labda nianze kukupongeza. Hongera sana. Nashukuru. Unajua kwa sababu hii stage uliofikia nayo wewe mpaka Maisara kabisa anasema anakuja hapa. Hii ni stage nzuri. Hii ni stage ambayo mwana kijiji yoyote kijana hapa angetamani awe wewe. Nakwambia ukweli Madebe. Ha? Lakini tofauti sasa ya wana kijiji wengine na wewe ni kwamba wewe umewazidi bahati. Mshikaji wangu wewe unazali sana. Mtoto kama yule? Eh. Aje umtane? Akwaidi hivyo. Aje. Madebe wewe unazali sana mshikaji wangu. Au mimi ndo ninavyokubali. Eh. Yaani unapenda kuongea point. Yaani point tu unapenda kuongea. Na hivi kama labda nimeshaanza kuongea tu umeona point, hata point yenyewe bado sijafika. Hii inaonyesha ni jinsi gani ndugu yangu unanikubali. Na unauthamini mchango wangu. Asante sana. Kwa sababu yule mtoto ni kama njiwa ambaye tayari kwa mikononi mwako. Asije akakuponyoka pumzi zako mimi, yani wasiwasi wangu. Yani yule, kwa sababu nimeshakwambia, yule anaonekana purukushani anaiweza. Una maana gani sasa kusema pumzi zangu? Akiingia huko. Akiingia huko. Yule inabidi uko mai naye. Zile purukushani za umo ndani yani. Yani ule mwenyewe akuelewe, aone huyu kweli mtu, huyu kweli mzima. Ndio kinachotakiwa. Aha. Kuhusu hilo tu? Ah. Umeshanielewa vizuri? Nishakuelewa. Yani mimi hapa unavyoniona, kaa nimetoka jela. Miaka 30. Na uchupa? Na uchupa kweli kweli. Usinione hivi mimi. Ndio naongeza uzito sasa. Yani yule akiingia umndani. Asitamani kutoka. Na kama akitoka, basi hata zile ule mwendo wake zile atua au yasipate vizuri, anasipata kwa taabu. Yaani vurugushani kiasi kwamba hata mtu akipita nje hapo aseme umo ndani, mtu akipita nje ilo vurugu la ndani analolisikia, anaona hapa kuna mwizi ndani kakamatwa, anapigwa huko huko ndani na watu wengi. Yaani kikiriki kitanda kile. Unamsikiza ilo tofali, ilo panga, hiyo ngumi. Hatari. Wewe kiboko sana. Kweli ile kitu kinataji uzoe. Ndio inavyotakiwa. Yaani ule unakaa naye, unajua ile mambo yenu yale. Hadi unakuta sasa kuongea hawezi vizuri. Baada ya Madebe, unasikia mkebe. Wewe unajiuliza roho. Mkebe tena. Madebe, mkebe. Ah, kumbe mimi. Oh. Mtu ndiye anakosea kukuita. Mkebe. Mchezo nini wewe? Acha masiala yani. Mnatoka ndani mtu kabadilika rangi. Unajua wale watu weupe wale? Purukushani kiwa nzito. Mtu anatoka rangi yani anabadilika, anakuwa kama anaenda kwenda kuwa mwekundu hivi, kama pink hivi, anabadilika. Hata yule mweusi atoke wa zambarau. Zambarau kabisa. Kwa hiyo nikifanya hivyo atakupa ananiheshimu yani, mtu tu anakuja. Anakuja sasa, anajua mambo yapo, aje kupoteza muda. Anajua vitu kule anaenda, anajua kabisa muda wake haupotei. Watu siku hizi wanajali muda. Yaani mtu yani sasa unaenda kisimani afu unakuta maji yalokuwepo machafu, wewe utaenda kisima kile, wakati kisima cha maji masafi kipo upande wa kushoto wa kulia, sijui huko upande gani kulia huko. Basi ana. Haiwezekani. Yaani haiwezekani mimi uniite, unikalishe hapa, alafu uanze kuniambia habari hizo. Uende kwa Madebe uende ukafanye nini? Mbona unafikiria mimi na Madebe nitaenda kwa kwake ndina kufanya naye nini? Sasa uende kufanya naye chochote, kuna umuhimu gani wa wewe kwenda? Kwa sababu mimi unajua Madebe kaniambia nini? Kakwambia nini? Madebe ameniambia umeshamzungusha sana. Mara hii uchomoki. Alafu uniambia uende, mimi nitakuelewaje? Mimi siwezi kufanya naye chochote Madebe, mbona unashindwa kunielewa eh? Yule kweli anaweza kawa bwege, lakini wale ujue sometimes wanaamka na mazali yao. Wewe mwenyewe unaona wingu ile, alafu unaenda kule inakuaje, na hali hiyo inahamasisha kabisa. Akuweke kishingo hivi umuelewe. Hivi mimi nikienda kwa Madebe nikimwambia nipo kwenye siku zangu anaweza kunifanya nini? Eh? Anaweza kufanya chochote na mimi? Hapo kidogo inaya. Inameeleweka. Mbona kwa sio muelewa? Toka mwanzo umengangania iwezekana afu unanipigia makelele kama vile tulikuwa watu 20. Tatizo sio hivyo. Wewe ukuniambia hayo. Ungeniambia hayo mimi ningeelewa. Umeniambia unaenda kule, mimi nakufikiriaje? Hapo kidogo umeongea, nimeona hiyo kidogo point. Mimi naumia ujue. Mimi mwenyewe mtu jamani, usinione hivi jamani. Eh?
Mimi mwenyewe naumia hivyo hivyo. Basi ndio hivyo, mimi nitaenda kwa madebe na nitamwambia nikupe siku zangu watu za kufanya chochote. Si unajua madebe alivyokuwa mjinga. Yule kweli. Yule bwana bwana kwa kuwazungushi. Anakupenda. Sasa wewe ichukulie hilo swala hivyo hivyo. Yule mchezeshe, bado wewe mchezeshe tu. Sasa ndio hivi kama mimi ninavyofanya jamani. Sema unaniuzi, nikikwambia kitu lazima upayuke, kwa sababu gani? Mwanzo ulikuwa unanikera wewe. Mwanzo ulikuwa unanikera, sasa hivi ndio unaongea vitu vya maana. Unaona alafu unaongeza speed sio? Hamna, sija kuona alafu unaona mwenyewe wingu ili kwa staki ninyeshee huko yani. Ndio maana nikawa nawahi lakini vizuri. Sasa sikiliza. Nataka uchukue hizi data umpelekee Madebe. Nenda kamwambie Madebe aachane na Maisara. Sawa bwana. Aachane na Maisara, sijamletea yeye yule mtoto hapa kijijini. Sasa mjeshi, eh? Wewe umeona kama hivi katika mishemishe tumeenda tumegumiana, umeanza kuniambia hizo habari mimi. Mimi naona Madebe naye mtafute, mtafute kaa naye, ongea ongea naye. Haya jamani, hizi sijui nenda kampe taarifa nini. Hayo jamani, kazi za simu mnanipa mimi jamani, mnanikea majanga tu. Sikiliza, sikiliza. Eh. Acha kuongea sana, nisikilize anachokwambia. Sawa. Mimi nimekupa maagizo, nimekutuma kama wewe mjumbe. Mimi mwenyewe nikigumiana naye nitamuelezea. Lakini nakutuma wewe mjumbe, fikisha kwanza salamu kabla jambo lingine lolote lijatokea. Tumeelewana? Fikisha salamu, mwambie bwana unaambiwa achana naye. Bas. Wewe si mjumbe, peleka salamu. Ili raundi ya pili na raundi ya tatu litotokea, tusilaumiane. Mwambie yule binti sijamletea yeye hapa kijijini. Tumeelewana? Tumeelewana? Fikisha fikisha taarifa zangu mimi na kutuma, fikisha taarifa zangu. Alafu jibu atakalokupa njoo niambie. Sawa? Tuanzetu. Si unaenda hivi? Sema kuna kitu nimekumbuka hivi. Acha tunaanze hivi. Wewe si ulikuwa unanyosha unakwenda huko? Tuanzetu. Babu vipi? Mimi kuna sehemu nilikuwa naenda huko. Ukampe taarifa zangu, nishakwambia. Ukikutana naye mwambie eh bwana mjeshi anakwambiaje? Achana na yule mtoto. Bas. Hamna sema kwa Tuanzetu. Wewe unaenda hivi? Usuru uko na haraka unakwenda huko? Nimegairi, kuna mtu je nani anamfuata huko? Wewe niache tu niende hivi yani. Ah, poa. Lete michongo hiyo lakini umpe taarifa. Ndio nishakwambia. Umpe taarifa, mwambie bwana mimi ndio hivyo. Sema mimi nilikuwa naenda huko juu yani huko mnanifanyia wewe. Nova. Madebe. Yaani ndugu yangu tangu kule na kuona. Yaani unajua unaelea yani. Unajua bwana tunauzauza nani huo? Viwanja hivi kwa sababu si atufugi mapoli kabla bwana fimbo bwana. Ana fimbo ndo anafuga mapoli. Sisi tunaona bora tuuze ili mji uendelee. Alafu yule dem bwana amekuja mbana lakini imeshindikana. Na kikubwa alichonieleza ni kwamba ameniambia hivyo kwenye siku zake. Unajua ni wewe ndugu yangu, tatizo lako ndio hilo. Wewe mpumbavu. Ha? Yani hapa naanza kuingiwa na mashaka, hivi imekuwaje hadi sisi tukawa marafiki? Kwa sababu tabia zetu hazifanani. Wewe mpumbavu, mimi mwerevu. Yani bora ungeniambia kwamba yeti yule ajaja. Lakini mtoto anakuja kabisa mpaka ndani, afu unamwachia anatoka hivi. Ah, Madebe huwa ujinga. Yani umeniangusha kabisa rafiki yangu yani. Na mtu eti anakuambia oh yupo kwenye siku zake. Wewe wanawake uwajui? Yani wewe mshamba wa wanawake. Vile anakutesti tu wewe, unataka lile jambo kiasi gani? Mtu akikwambia, "Oh, nipo kwenye siku zangu," unamwambia, "Ndio mama, na mimi nipo kwenye siku zangu." Wewe unakati nipo kwenye siku zangu, unajifanya unamuelewa. Wewe muelewa sana. Ungekuwa muelewa sana, si ungepasi shule wewe. Mbona ulikuwa uelewi darasani? Mimi bwana sikuona tabu sana kwa sababu alivyoniambia yupo kwenye siku zake na akaniambia siku tatu tu anamaliza. Sasa siku tatu mimi sikuona nyingi yani.
nikajua tu akimaliza na hapo hapo ndo napata nafasi akija ndani ya siku tatu, maana kisi ndo kamaliza kutoka katika siku zake, ndo ninapopiga dabari hapo namtia ujauzito. Na iko wewe ndo kinachokusave. Eh. Yaani wewe ilo bahati uliokuwa nalo. Ujue wewe una bahati. Lakini kukosa bahati kwali Mungu akunyimi vyote, yani sijui ingekuaje wewe. Ndio. Kwa sababu hapa limetokea jambo baya. Hapa umeharibu madebe, mshikaji wangu umeharibu sana. Haiwezekani yule akupita hivi hivi. Umeharibu. Lakini kimatatizo linapotokea, ichukulia kama changamoto sasa hivi. Angalia pale, utakuta kuna zuri lake, utakuta pia kuna baya. Baya limetokea umemkosa. Lakini zuri hapa, unajua kama ukiwa shuleni vile, ukiwa kuna mtihani Jumatatu. Alafu ule mtihani umepelekwa mbele hadi Alhamis. Hapa unapata muda wa kujiendelea kujisomea. Umeshanielewa? Katika swala lako sasa hivi. Hapa hizi siku tatu hizi. Siku tatu nazo nyingi ujue. Kafa Yesu akafufuka siku hizo hizo tatu. Hapa wewe umepata muda wa kujipanga. Umeshanielewa? Eh. E, kama ulivyosema siku zile yule pweza wako sijui, huo ndo muda kumtafuta. Mwanzo si ulimkosa? Umepewa nafasi nyingine umtafute. Sijui umeona taabu kuchimba miogo, huo ndo muda wake. Nenda kajipange. Na hata kile chumba chako. Umeenda pale safisha, paeke sawa, tandabui sijui toa. Eh? Tandika vizuri, yani mtoto akija pale anahamasika. Unajua mtu yoyote akihamasishwa anahamasika. Unatengeneza, sisi wenyewe tunaita mazingira shawishi. Yani anashawishika yule mtu mwenyewe. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hapo cha kufanya ni hiko. Basi fresh bwana. Haina tabu, tuanze. Sawa, lakini nilikuwa nimeshasahau. Nini tena? Eh bwana, nimekutana na mjeshi. Na mjeshi kama unavyomjua, mjeshi ni habari mbaya. Mjeshi sio mtu mzuri kabisa. Yule bwana yupo kama saratani. Kila anachogusa yeye kinaharibika, ndo alivyo yule bwana. Nimegumiana naye nikaona oho. Sasa huyu bwana ilitimbwili muda wote analitimbua. Muda wote. Nilichoshukuru ni kwamba kaniambia kwamba shida yake ni wewe. Hapo kidogo ndo nikapumua, nikashusha pumzi. Yule bwana mimi kanipa ujumbe. Eh? Kaniambia uachane na dada yake, uachane na dada. Na yule jamaa kaniambia atakufanya kitu kibaya. Yule jamaa ajui kutisha. Yule anajua kufanya. Anaweza akakufanya kitu kibaya akashangaza kijiji hiki. Mimi bado nakuhitaji kama rafiki yangu. Sasa niachane na dada yake. Kijiji kizima hiki kinajua mimi niko na Maisala, na mimi kiukweli tu Maisala nampenda. Sasa leo nije kumuacha, yani namuachaje, yani tunaanzaje kumuacha? Hivi wewe huku kuna nini huku? Mbona unakuwa mpumbavu? Akili. Kwani kumuacha Maisala kuna tatizo gani? Kumuacha mwanamke kuna tatizo gani? Wanaume wangapi wanaacha wanawake? Hilo sio tatizo. Yeah. Tatizo lilokuwepo hapa. Ushanielewa eh? Mm. Unamuachaje wakati hujamdonyoa? Au hutaki kumdonyoa wewe? Mimi nataka bwana. Sasa hilo ndio la kulifikiria sasa hivi. Sio unaniambia bali za kumuacha. Kwanza unapiga, alafu ndio unaachana naye. Wewe vipi bwana?
Odi dada. Dada. Dada, mimi nimeona bora nikatafute maisha tu sehemu nyingine, kwa sababu naona matatizo yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu sasa hivi. Sijajua sababu kubwa hasa ni nini. Mwana kuyatafuta, mwana kuyapata. Nilikwambia mimi, lakini mlinipa majina yote ya duniani, wa kuchonga, wa kuongea, sijui wa kufanya nini. Leo yamekukuta ndio unasema uende mjini. Nenda mjini. Lakini ni ibilisi tu dada. Ehe. Tena nenda, huku kuna ibilisi, mjini kuna shetani. Nenda kakutane na shetani. Tena shetani wa mjini mbaya kweli kweli. Ushe kufungishwa ndoa na mwanaume mwenzio wewe. Ha? Nenda mjini akakukute. Nilikwambia mimi ukaniona mbaya. Yule si nilimtimua hapa mimi. Sikumtimua yule mimi ukaniona mbaya. Umeona? Nilisema nakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Umeona kama kakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nendaga huko. Kila nenda hata kwangu sikutaki hata kukuona. Toka, tokeni, tokeni, tokeni. Ah, wewe sina haja. Nakukana nini? Tokeni, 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 tokeni. Tokeni, tokeni, tokeni. Tokeni, tokeni. Tokeni, toka, toka. Toka, toka, toka. Toka, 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 tokeni, tokeni. Baba, naleta ujinga mimi. Toka, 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 toka. Mtakuwa. Toka. Pumbavu, nendeni. Haiwezekani. Wewe ukatembea na mke wangu mimi. Umenivunjia heshima. Tena umenidhalilisha. Nasema hivi, hakuna msamaha. Katika hili hakuna msamaha. Wewe unajua kabisa huyu ni mama yako, ukatembea naye. Na wewe ukajua kabisa huyu ni mwanangu wa kumzaa. Ukatembea naye kwa sababu wewe hukumzaa. Lakini unajua kwamba mimi ni mwanangu huyu. Alina msamaha. Sasa kuanzia leo mnatoka kwangu. Hakuna msamaha, hakuna. Hakuna katika hili, hakuna msamaha. Umefanya makusudi. Kwanza amevunja mila na desturi za kijiji hiki. Na si kijiji hiki tu. Hata mahala popote pale duniani. Kutembea na mama yako. Awe amekuzaa au awe mama wakufikia ambaye hakukuzaa. Ni mwiko. Sasa mwiko huu umevunja miko ya desturi na mila zetu. Hamna nafasi kukaa hapa. Wewe ukujua kwa huyu ni mwanangu. Ukafika mahala ukakaa sasa unamkupatia mwanangu mimi. Mimi mwanangu mimi unamkupatia wewe. Yenyewe wanawake. Wewe. Nimekwambia hivi. Wewe unaondoka. Sitaki kukuona hapa. Nimesema nenda. Toka nitakuunza kuweni. Toka. Na hiyo mimba, hiyo mimba hiyo, hiyo mimba hiyo. Mtazaa kigurugujwa hiyo. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu nyinyi, Mungu atanisikia mimi. Ah! Wewe mwanangu mimi. Kutembea na mama yako, niliyemwoa mimi. Kweli. Ah! Kweli wewe. Na wewe ukajua kabisa huyu mwanangu ukatembea naye. Atanilipia Mwenyezi Mungu. Kwa kweli wewe. Si mwanangu. Haufai kabisa. Haiwezekani. Kutembea mwanangu mimi kweli. Mungu mkubwa. Kaa ukitambua kwamba kupenda kukuzidi sana ni ugonjwa. Tambua kupenda kuna mipaka yake. Unaweza ukapenda kumbe unakaribisha laana maishani mwako. Malizia, malizia maneno ya mwisho bwana, mimi niduke. Malizana yule yote manyoya ya vina kama sio romba nini. Nenda ipake rangi iwe nzuri mwanga wewe. Ungeenda kukaa.
babako ana nyumba? Babangu ana nyumba mimi. Ana nyumba babako? Kule kijijini hapo babangu peke yake ndo ana kabati. Kwa hiyo kabati ndani huko. Kwenda. Ndio mtawa sitezi bwana. Na rudi huko, rudi huko. Hadi subiri kwanza usikate. Mimi nataka ninuke. Mimi nataka ninuke. Sogea rudi huko maneno ili ninuke. Usipate kule. Nacheka nini mimi nacheka bwana mimi na kwambia kweli. Unacheka eti unaigiza kucheka au unacheka kweli bweku. Twende stendi wa. Hapo maneno yanatoka. Ah, nataka kucheka na kutoka funga ndoa. Ili wasomi wasije nibia. Chania na shule na kwambia. Joho mguje nibia. Benzi lako eti malikia.